أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tulimaliza kuzieleza adabu za misikiti. Si zote zile za muhimu, kwa sababu hatuwezi kukishika kila kitu tukakieleza chote. Kitataka mambo marefu. Nukta inaofuatia ambayo itakuwa ni ya mwisho katika kuasisi ni misingi, nikitarajia baada ya nukta hii nitaingia katika masala ya jinsi ya kuifahamu misikiti, risala ya misikiti nini, majukumu ya misikiti na idara ya misikiti. Nataka insha Allah nusu ya pili tuingie kuyasoma mambo haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa uhai na uzima. Nukta tuliobakiwa nayo katika mambo ya kimsingi ni masala ya hukumu za misikiti. Sema katika misingi nitazungumza msikiti ni kitu gani, tofauti ya msikiti na musalla na jamia, umuhimu wa misikiti, cheo cha misikiti, adabu za misikiti, misikiti katika historia yetu. Zote hizi nimezipita, tumebakisha sasa hukumu. Na napenda sana kutanabahisha mara kwa mara. Zile nilizokuwa nikizungumza ni adabu. Hizi ninazozungumza sasa ni ahkam. Na pana haja sana ya kutafautisha baina ya adabu na ahkam. Mfano, sala ina ahkam zake. Zile zinazosomeshwa kwenye fiqhi. Kwanza sharuti, kuanzia tahara, libas, satri al-aura, istiqbalu al-qibla, zile zote ni sharti. Haisihi swala bila zile. Kimaliza sharuti tutakuja kwenye ajza'u salat, nguzo na wajibat, kusoma Fatiha, takbiratul ihram, kuruku, kusujudu, zile ni wajibat. Ukiwata zile swala yako itafanya nini? Tabatilika. Kisha bado tuko kwenye ahkam, shurut, ajza, mawani' au wanaziita mubtilat. Kuna na mambo ambayo hufai kuyafanya kwenye nini? Kwenye swala. Mfano ukiwa waswali hufai kula, hufai kunena, hufai kuteka, hufai izre. Ukifanya swala yako itafanya nini? Itabatilika. Hizi ni ahkam. Hizi usomesho kwenye fiqhi. Kisha mbali na ya hapo, sasa kuna na adabu as-sala. Ukiswali mchafu mchafu ya mzima toka, mathala, sala yako sahihi kifiqihi. So fiqhi ya angalia nini? Tahara. Najisi si najisi. Umestiri tupo ama hukustiri. Masala ulitananye, hukutananye, ulioga, hukuoga, uliva suruali, uliva kitambi, uliva kandu. Fiqhi haihusiki na mambo hayo. Fiqhi yataka kujua tutupu ilistiriwa ama hata itatie gunia, swala itasihi.
Lakini tunapokuja kuzungumza adabu salat, sasa tunazungumza kichumbari kichumbari kwa lugha zetu. Sasa wataka kuutia wali wako wa biriani rangi rangi ya nini, wengine utia rangi rangi, wengine wataka wawe mweupe. Zile tunaziita ni zitu za kuipamba sasa ile swala. Taban, tusifananishe baina kupamba wali na kupamba swala. Hizi adabu katika kupamba ibada zina thawabu, lakini hazina madhambi kwa mwenye kuwata. Hapa ni muhimu sana. Mkuta mtu humrukia mtu kwa sababu ameata jambo la adabu, hamrukii kwa sababu hafanyi la faradhi. Hapa mahala tuwapotea sana. Sisi tumelelewa kupiga makamama sana mambo ya sunna na ya adabu. Taona mahali tuweza kuwa tumekakawana, ushindana, ujibizana, utiana kwenye Uislamu tukitoana. Yale tunaojadiliana kumbe mambo kamweni ya adabu na ya nini? Na ya sunna. Kuna ya faradhi tunayokubaliana, hatuko nayo. Tutafautishe hapo. Pia sitoweza kuzungumza hukumu za msikiti zote zinazozungumzwa kwenye zitabu za kifiqhi. Nitazungumza mambo baadhi na yaliyo muhimu zaidi na ya kimsingi zaidi. Lakini kabla nataka kuwakumbusha, nimesema msikiti ni wakfu uliowekwa kwa ajili na kwa nia ya msikiti, tofauti na musalla. Musalla ni mahali pamezipotengwa watu kusali. Hapa kunuiliwa ni nini? Ni msikiti. Hata kukajengwa mihrabu na minara, pa watu ukosea sana. Hatu tafautishi kuita hunu ni msikiti na hunu ni musalla kwa majengo. Ha. Inshallah naliwe boma la sengenge. Maadamu mwenye ardhi ile alitoa akatiania kwamba mimi wakaftu hathihi al-ardh masjidan lilmuslimin. Mimi nimeeka wakfu ardhi hii ni msikiti wa nani? Baba Islam, hono ni msikiti. Na mwingine akajenga kuta nne na mihrabu na kuba na mnara, lakini mwenyewe hakutoa ni wakfu wa nani? Si msikiti. Hono utauita nini? Ni musalla. Hii ni misingi muhimu sana tutaka tuiweke. Uwapo ni msikiti, ndipo zaja hizi nazozizungumza leo na nilizozizungumza siku tatu zilizopita. Adabul masjid. Tunazungumza adabu za nini? Za msikiti. Hatuzungumzi adabu za mahali paswali wapo. Popote ya. Masala ukingia ingia kwa guu la kulia, ukitoka toka kwa guu la kushoto, soma dua hini, swali tahiyatul masjid, tahiyatul, yaitwa tahiyatul. Huwezi kuiswali mahala ambapo si msikiti. Hakuna tahiyatul masjid. Pakiwa pametiwa nia. Sijui tumeelewana vizuri jamani ni mpaka hapa. Hukumu za msikiti. Msikiti, ndugu zangu, baada ya kuwa ni wakfu, ni mahala patakatifu katika ardhi hii. Hakuna katika ardhi yote mahala patakatifu kama mahala panamkuliwapo nini? Msikiti. Taban, usije ukanambia ustadhi kuna hadithi yanena yapokewa kwa mtumi na imepokewa na ahli sunna na imepokewa na mashia. Hii hadithi yanena ju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura. Ardhi yote kwangu mimi mtumi anena ni nini? Ni msikiti. Ju'ilat li. Dini zilizopita zote, Mayahudi, Manasara, waloteremshwa zitabu na Mwenyezi Mungu, walikuwa hawaruhusiwi kufanya ibada mahali popote. Walikuwa wakiruhusiwa kufanya ibada mahali maalumu peke yake. Kwa mtu hawezi kufanya ibada nyumbani kwake,
hawezi kuifanyia ibada tu mahala kawandani, paka zile amakin ambazo Mwenyezi Mungu amezitagua, isipokuwa tu sharia ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ardhi yote ni nini? Ni sehemu ya kufanya ibada, isipokuwa sehemu zimezotolewa. Fano sende kuswali chooni, ni sehemu fukaha wamefanya nini? Wakwambia mahala popote Muislamu waweza kuswali, popote inapokuingilia sala swali, lakini usende kuswali chooni, usende kuswali kwenye yala taka, usende kuswali penye mahali pamepowekezwa kutawanywa mai machafu. Fano kuna haya mashimo ya mai machafu, hata kama yamefinikwa yu, yamemiminwa, yamejengwa simiti, usende kuweka mswala pale yu lake kuswali. Pale ni mahala hapa pendezi kwenda kumwabudu. Tini ni nini? Najisi tupu ziko pale tini. Sio? Sizo sehemu zima. Lakini palipobaki popote waweza kuswali. Taban, na usende kuswali mahala pa mtu kimabavu, paka mwenyewe akupe nini? Akupe idhini. Sasa hapa msikiti huno anaozungumza mtumi kwamba ardhi yote ni msikiti, si msikiti kwa maana hii tunaozungumza hapa, ni mahala paweza kuswali. Lakini hii msikiti tunaoizungumza ndio mahala patakatifu. Hukumu ya kwanza wanazuoni wetu watuambia, kwa kuwa msikiti ni mahala patakatifu, kitu tahara. Tahara ni wajibu, na nuku fatwa sasa, ni wajibu kwa kila Muislamu kulinda utahara wa msikiti kutokamana na najisi zote. Ni wajibu. Sizungumzi tena mambo ya adabu sasa. Ni wajibu kwa kila Muislamu kulinda utahara wa msikiti kutokamana na najisi aina yoyote tuziuao najisi. Kwanza, uilinde msikiti usinajisike. Pili, watuambia maulama, wala yajuzu, na ni haramu haifai, tanjisu kunajisi msikiti. Madhambi. Msikiti ni upi? Wasema, ardhi hii, ardhi yake, hitani hii, kuta zake, wa sakafi hii, sakafu yake, wa furushi hii, matandiko yake, kila kilichotiwa, ono ubao wa dirisha, maadamu ni dirisha liko ndani ya nini? Ya msikiti. Bao lilioko pale kwenye dirisha, zuma zilioko pale, matandiko, kuta, nini zote, tiles zimetiwa, kila ambacho ni juz'un min bina'il masjid, la yajuzu tanjisu. Haifai kufanya nini? Kupanajisi. Kwa hivyo, kwanza tumeamrishwa tulinde misikiti isinajisike. Pili, tumekatazwa tusisababishe kuinajisi nini? Misikiti. Kusababisha ni vipi? Ni kujitunga wewe. Kiatu ulichokivaa, utangia nacho vipi msikitini? Kama uvee nguo mathala, nguo zako zimenajisika, usingie msikitini, maimai yakagusa yakanajisi, utapata madhambi. Mara nyingi sisi hatu nini? Na pia utakuta paka kulinda utahara wa msikiti, paka mitindo ya kujenga. Ni muhimu sana. Sisi tumezoea mara nyingi kwanza huingia msikitini kisha ndio tukaenda wapi? Choni. Pamoja na kwamba misikiti yetu kwa sikukosea yote ina milango mingapi? Miwili. Hata ile ya kikae utakuta kuna mlango wa kukuingiza msikitini moja kwa moja, kuna na mlango wa kukuingiza wapi? Choni, sio? Kisha ndio kupitia choni ukangia msikitini. Mara nyingi sisi
hatutanabaha na zitu kama hizi. Toba nsitaki kutia na wasiwasi kama umekuya maguu yako makavu hayana najisi. Si kuambii saa zote upige round ndio kangie kwa wapi? Kwa choni. Tusitiane kwenye maradhi ya nini? Ya wasiwasi. Maadamu wewe mwenyewe wajijua uvezi yatu, hukuliwata najisi, huku nini, waweza ukangia. Lakini wakati wowote ukiwa na shaka shaka ya maguu yako, kwanyesha mvua mathala, umeingia maguu yametatukiwa tatukiwa, huna uhakika yale maguu yako, jiulize kama kitanda chako ungelipanda ama mwanzo ungelikwenda choni ukafanya nini? Ukaosha maguu. Jiulize kama nzulia lako sitting room, maguu vile watoka nde kwa mivua, ungeliliingia ukaliparaga au mando ungelikimbilia choni kufanya nini? Kuosha. Jiulize maswali haya, kisha jiulize hili biswati la msikiti na hili zulia la msikiti si aula kuliko bershiti yangu na zulia langu sitting room kwangu? Ni muhimu ile ufuzie kwa choni uoshe maguu. Na ndio utaona mara nyingi ukiona yambo uliza kokote, kwa sababu makosa mingi katika communication za binadamu ni kujenga fikra kwa kuyaona mambo ambayo yakubali kufasirika tafsiri nyingi. Mathala, una rafiki yako ama una mtu mwaiwana, kila siku mukipishana hukusalimia uzuri, hukupigia salamu. Siku hiyo umetoka umepishana naye, hako umempigia salamu hukujibu kwangu. Muulize. Usijenge fikra. Muulize rafiki yangu, ndugu yangu, mimi na wewe, si hivi, mbona leo mmekupa mkono kama ambao, mbona leo mmekusalimia? Pengine ana mambo yake mengine. Pengine utaabani mwenyewe. Pengine ana matatizo tungu mzima hako. Pengine ukimwambia atakwambia ah, afwan wallahi sikukuona. Siko bana, mimi unena na moyo wangu. Bana, hakuna chuki hakuna. Kuliko uanze kujenga ah, ule siku hizi amepata, ule siku hizi sijui amekuwa hamulizi tena mtu habari, na umeanza kila uketipo wewe huisambaza hiyo habari. Na sisi tunao sana tabia ya ta'mim. Ta'mim, wajua tabia ya ta'mim? Kwenda sokoni ukajepewa na mtumwa ukawatuka na watu wa soko wote, hiyo kuliwa ta'mimul ahkam, kuzisambaratisha nini hukumu. Mtu amehadawa na shekhe mmoja ambako hutukana na mashekhe wote. Mtu ametendwa na ustadhi mmoja hutukana na maustadhi wote. La, kama watu wa pwani yani mna taabu maskini. Watu wa pwani manake wakitayo hutayo kwa wote. Enye maboti, mahamali nini. Na pangine mtu meshuka pale, kuna mmoja alikuwa hana nidhamu, menjepea begi lake. Akitoka baba watu wa pwani mvizi tu bana. Taratibu shekhe. Wengine mazazi, mazazi wako fanya kazi pale. Una family zimeewa kwa kupitia pale nini? Pani. Ta'mimul ahkam, tunao sana hii. Utasikia tuko tayari kutoa kaida amma hukmun kulli kwa sababu tumeona mara moja. Tena utasikia mtu haule kawaida yake. Umemwona mara ngapi? Wapesi sana sisi kunena ule kawaida, ule kila siku, na wewe umemwona siku moja. Sasa ni muhimu communication. Uliza. Special squeeze katika hizi ikhtilafu za kimadhahabi. Watu wengi hujenga fikra kwa madhahabi mengine kwa kupitia tafsiri ambazo hazieleweki. Umemwona mtu swali imeinua chanda, muulize. Kama we mampo mapia na wewe, muulize kwa nini ukisikilia kwenye tashahudi wafanya nini? Wainua chanda. Pengine wewe utakuja kuona mambo hii ya kawaida. Umemwona mtu hufunga mikono wapi? Kifuani, muulize. Na kama yeye hawezi kukujibu kwa waulize wayuwao mambo yale. Sikila afanyao ayua. Kuna wengine tufenye, ufanya nini? Hufuata kwamba tumeambiwa na mashehe. Umeona. Usikubali kwenda kipropaganda.
Mathalan leo utakuta katika dhehebu la kishia kuna maarufu wakimaliza kuswali unena huinua mikono hivi mara tatu. Sasa katika propaganda zilioko uzungumzo kwamba wakimaliza kuswali huwa wakinena khanal amin, khanal amin, khanal amin. Yani Jibrilin khaini, Jibrilin khaini, waliyadhu billah. Kwa nini maneno yao? Nena Jibrili alipoutumi kumpa nani? Ali ibn Abi Talib. Akaupenyeza, akaupeka kwa Muhammad. Indo itikadi ya mashia. Hizi propaganda uzungumzwa. Sasa mi hune na yale yale. Muaminifu amekhini, muaminifu amekhini. Ama neno yenyewe ya durisha urongo. Muaminifu amekhini. Muaminifu, Jibrili ni nani? Ni amin. Kisha amekhini. Yatakwenda wapi maneno haya? Aya. Songa wasikize, kama pia uwezi kuwauliza wasikize, unena nini? Wakimaliza kuswali ni sunna, tena ila ishamalizika swala, sindani ya swala, ushapija salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ni sunna kunena takbiri mara tatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa nini tuainua mikono? Ni sunna kila takbiri kwa madhahabi yote ikipijwa watu wafanye nini? Wainue mikono. Sisi tukifunga swala unena Allahu akbar, tukiruku unena ye Allahu akbar, siya ile mikono uwe trao yao. Lakini ustadhi kuna wangine ufanya Allahu akbar, Allahu akbar. Hilo nkosa lake. Hata sisi swala yatakaifungwe yao, ki imam Shafi swala yatakaifungwe yao Allahu akbar, lakini wazi unena Allahu akbar, huoni watu funga yao? Tamona mtu mekuya mesimama unena Allahu akbar. Sali tartibu shekhe, haifungwe yao. Kima kishafi, haifungu hivo. Haino ni Allahu Akbar. Kwa nini utatua nini usutanyuki? Kima mushafi ni sunna hadhuwa. Wangina sema hadhuwa al-mankibain. Mikono ije paka kwenye mikabala ya mabega. Sio tulivosomesho kwenye risala jamani na safina. Hadhuwa al-mankibain. Mikabala ya mabega mavili. Au wangine manena ni hizi. Allahu Akbar. Doka funga. Hivyo ndio inavyofunga swala kishafi. Na kiimamia pia ni Allahu Akbar ukanyosha. Kama mimba kifuani, sasa baadaye utajua wewe utaipeka wapi. Ukisha kutoka hapa itateremka wapi, kila mmoja na nini na madhabi yake. Sasa wakati tukipiga salamu alaikum, kinachonenwa pale ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mara ngapi? Mara tatu. Ni sunna. Narudia, si lazima. Hata mtu akitofanya yale swala haifanyi nini? Haibatiliki. Na haya mambo utaona kalama ni haya, hatuna haja kuteta, bali kwenye sahihi Muslim yapo. Waswahaba wanena hiyo kwenye sahihi Muslim, wanena tulikuwa tukiwa nde hatukwenda msikitini kuswali, tuna mashughuli, tulikijua jamaa tumeze kuikosa wa wametoka wayao kwa sauti za takbiri. Kwenye sahihi Muslim tulikuwa tukijua swala ya mtumi ya jamaa imemalizika msikitini kwa sauti za nini? Za takbir. Si salamu wa? Walikinena. Tulikijua swala imekwisha kwa kusikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hatuna haja ya kuteta. Wantahadu kitu. Na narudi ni sunna. Ufanye, usifanye. Haipeki mbe wala haiti mtu peponi, wala haitoi mtu wapi motoni. So ala la pili nataka kulisikilia niko kwenye tohara ya msikiti. Ni kuna ada katika msikiti ya kishia kujengwa zibirika choni. Zamai. Karibu ya kungia msikitini. Ushamali za mambo yako choni, hata sisi tumejenga pa. Hikma yake nini? Na mara nyingi kibirika kile hupimwa kwa zipimo kwa lugha ya kishafi ya kullatain. Kwa lugha yetu ya kifikihi ya kiimamia kwa kur. Mai mengi wanazuoni wa imamia huita kur, hawatumii neno kullatain, watumia kur. Ni shubiri 27 kur. Shubiri 27 au 29 kama sikukosea. Ni saba fi saba fi saba. Saba fi saba fi saba. Yani saba urefu, saba upana, saba chini. Zitakuwa ngapi? Namna hii.
hizo utaifanyia hisabu ukitaka kimasafa ya. Kwa kilogram Saidul Khoi nafikiri asema sijui ni kilo 300 na kitu azini udhuriki sasa hivi kini 7 kwa 7 kwa Imam Shafi mai yanaokuwa mingi ambayo haya najisiki kwa mujarradi wa kupambana na najisi paka yafanye nini yabadilike ndio hayo kur ni kullatain ambao wasema ni keni 12 za lita 20 sio. Sasa mara nyingi kile kibirika huwa kimepimwa kwa masafa ya kuingia mai yenye kiwango hiko au zaidi. Ili yoyote atoka uchoni, atoka ukutawadha, amezoliwa takitu, wakati anapoingia msikitini, apite kwenye yale mai ya kur, automatic kama kuna najisi imetahirika. Hii ndio hikma. Mengine ati pale ndani kumechorwa maina ya maswahaba, sijui hawangii msikitini mpaka wawasete. Hizi ni propaganda sasa. Kwa ziko ya aya hizi kwamba ati si zile zibirika zao kuna msikitini pale ndani wa kumechorwa swahaba fulani na wajulikana yani wale maswahaba ambao huneno mashia wao kazi yao kuwatukana hao. Wasi huwa wamechorwa ati pale tini na wamekulazimisha kila ukipita pale huwa utafanya nini? Utawaseta. Toba ni urongo ukineno na ukitoka kwenye sauti za ziemba na ndevu na nini huenda ukaaminika kisha. Lakini falsafa kubwa narudi pale tuko katika tajibu almuhafadha ala taharati almasjid. Ni lazima ni wajibu kulinda utahara wa nini wa msikiti. Ni haramu kunajisi msikiti. Ni wajibu wakati wote unaponajisika msikiti haraka utahirishwe. Ni wajibu fauri. Wata kuswali. Ulamai wasema, lau ulingia msikitini ukaona najisi na wataka kuswali swala ya faradhi, wakwambia vata swala ya faradhi. Kwanza fanya nini? Isipokuwa tu ikiwa wakati umekwisha kwa kadiri lao utaiwata swala ya faradhi, utakwenda kutahirisha najisi, utabidi urudi uswali nini? Qadha. Na juzi niliwaambia wakati katika Uislamu ni kitu muhimu sana. Lakini uko wakati kuna saa mzima. Wewe umeingia kuswali ya dhuhuri, una saa masaa mawili, umeona najisi, wata kuswali. Ukiswali utapata madhambi. Bwana haya maneno ni mazito. Hizi ibada jamanini hazifanywi kwa zitwa zetu, hufanywa kwa Mungu. Mungu akwambia poswali utaswali. Mungu akikwambia usiswali, ukiswali madhambi. Sasa kristadi ibada haitaki mwenyewe? Mfano Mungu si ametuambia funga? Hafunga siku ya Idi. Utapata madhambi, ni madhambi kufunga siku ya Idi. Hataki mwenyewe, wewe walino. Mimi bwana nataka kuunganisha mimi. Haram, wanazoona nena, yahrumu saumu yaumil Eid. Ni haramu kufunga siku ya Idi. Idi ya mfungo kwanza, Idi ya mfungo tatu na ayamu tashriq, siku tatu baada ya Idi ya mfungo tatu. Haram, madhambi, saumu kama kuzini. Mungu amemwambia mwanamke usifunge ukiwa katika hayo, usiswali ukiwa katika hayo. Ayo una takwa nno, endao kuswali atapata madhambi. Kwa sababu jamanini sharti tuelewane maana ya thawabu na madhambi nini. Thawabu ni kufanya alitakalo Mungu, ndio utapata nini thawabu. Madhambi ni kufanya asilolitaka Mungu. For short, kila asilolitaka Mungu ukilifanya ni nini? Ni haram. Sasa Mungu haitaka swala kwa mwanamke mwenye haidha ama haitaki? Haitaki. Akiswali pata madhambi. Hapo kwa ufupi. Kwa hivyo wata kuswali, nenda katahirisha. Huwezi mwenye umetoka na kandu yako ya bulibuli mathalani na mshadhari wako pijua pasi, sumendi ya jamaa ukwambia ndiye kipita eza kumkata ile pasi, hunukia uzuri, umengia msikitini papu umekuenda kuona mathalani umechafuliwa chafuliwa ni hayawani nini, metia choo na nini, kiangalia kwenda kupiga maondo na mabiswati haya
mlipe mtu pia. Si lazima ibada, kuna ibada Mungu ataka uzifanye wewe mwenyewe. Uwezi kukuajirisha mtu, uwezi kukodisha mtu akuswalia. Uwezi kabisa. Uwezi kukodisha mtu akufungia. Kwamba jamaa mimi mara hii Ramadhani kali ndio nikupe kwa siku shilingi 5000 ufunge, huwezi. So Mwenyezi Mungu mambo haya yataka kwako moyo kwa moyo. Lakini kuna baadhi ya wajibati Mwenyezi Mungu hajalazimisha uzifanye wewe mwenyewe. Kama juzi matana nizungumza, mwenye kuya kuwasha taa msikitini, waweza kawa wewe ndio uyaokuwasha, waweza kuwa wewe humlipa mwenye kuwasha. Yaweza kuwa wewe ndio wasimamia usafi. Niwaambia tulindeni usafi wa misikiti. Yaweza kuwa si wenyewe hungia tukaifagia misikiti, yaweza akatukatoa senti tukawapa wenye kufanya nini? Fagia. Wewe mlipe mtu mwambie safisha pale. Baba mlipe mtu ayuwao. Ayuwao jinsi ya kufanya nini? Ya kutwahirisha. Asizidanganize isiwe najisi ni nta ya biswati kule, akaenda kaifanya ikawa biswati. Na sitaki kuingia kwenye mambo hayo tukatia na wasiwasi. Maana yake kwetu kuna matatizo hayo katika kutwahirisha, ni mahala kuna najisi, mtu anaweza kuenda kopo la maji katawanya shwap. Nikoel kwa isimeme hapa. Wewe umeitawanya kopo la maji. Sikwambii ni kula time, ha? Kopo la maji. Maji ambayo hayafiki hata half liter, umelitawanyia ule mkoyo shwap. Sasa yametangamana na mkoyo na maji yamekwenda mpaka kule. Wote kumenajisika. Kutoka pale penye mkoyo mpaka yaliposikilia yale maji, wote kumenajisika. Haya mambo bali, na haya ndio yale nikiwaambia, tusitukue Uislamu wetu for guarantee jamani. Tabu yetu iko hapa. Asi wa Swahili, asi tumezaliwa. Sisi mahamali wetu si wanazuoni wao. Sisi lugha hizi. Tusitukue Uislamu for guarantee. Tuna mambo mingi twayafanya makosa katika maisha yetu. Madogo madogo. Lakini kibri. Na sangine mimi itakuwa ye. Mimi nataka uulize mambo kutahirisha najisi. Salala, niko kwenye Uislamu nyaka 40 sasa. Mimi yuzi niliwaambia mzee wa nyaka 60 70 mengia choni wakati wakina Imam Hassan na Hussein hutawadha makosa. Kefu yao. Usitukue kitu kwa garanti. Jifundisheni kutahirisha. Wafundisheni matumishi ndani ya nyumba. Kuna matatizo makubwa katika ulimwengu wa watumishi. Wakutukuliwa nguo za vijana na watoto, za wazee, za nini, zote zikatoka kwenye mashini, zikapigwa bu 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 bu, zikakutoka kwa nini? Kwenye ukamba. Kijana nde akishukua na nkoyo, hutoa akakojoa, akarudi karudisha kwenye sute. Tumekuwa vijana hatuiwani. Kaendewa mashamba, ukaendewa mpirani, ukojolewa kuna kutamba. Zinguo, nguo za kijana, mimi nanena 90% najisi. Yaani hata kama hukuona akikojoa 90% nini? Najisi. Ukojoa hataambia nini? Kesho wewe ukatundwa nguo za kijana, kandu zako, leso zenu zote zikatiwa kwenye ndoo, zikafuliwa, zikakamuliwa, zikaanikwa ukambani. Hatari, waweza kuwa si uipiga na makanda. Sineni maneno haya kutia watu wasiwasi, wala sitaki wewe ndio kaweke watchmen nyumbani, ha? Manake kuna wangine sasa, la tafrita wala ifrata. Tusitupe mipaka kuwa tukawa careless, hatujali, na tusende paka ikawa kama kuna jamaa mmoja tulikuwa tukisoma pamoja, alikuwa wakati wa kufua mando mmoja upanda na ndoo ya maji sakafuni, muuliza unani, ah ndio kusafisha kamba, ndio kutahirisha kamba kule hiyo. Akakusukuma, hasa ananiambia ule waya ulivomwembamba ulivopita utaka ndoo ngapi za maji kutahirisha ule. Na utapanda wapi kwa ukatizia huosha waya huosha. Sasa hai maradhi ya wasiwasi. Na maradhi ya wasiwasi. Na maradhi ya wasiwasi usiyasikize, yapuze. Na kila mmoja hapa katika sisi anao asilimia fulani ya wasiwasi. Kila mmoja. Makosa atakwambia fulani na wasiwasi. Kila mmoja una wasiwasi kwa lake. Tegemea tu. Wewe wasiwasi wake uko wapi? Kuna mwingine mvakutawadha waona uweza kumuona huu sugua uso paka karibu mhutoboa. Kuna wengine mvakusoma suratul Fatiha, wengine mvadadu kama wana wala Allah hayatoka ile. Upijana nayo.
Sio dha ama dha, basi pejana wala dha. Kuna wengine mba, mba sini na shini. Mewai kupambana na mtu mimi. Paka manto kahunyama hui test. Kisha huitia. Subhana rabia. Manto hui test. Ikatoka safi lesu. Swala isha kubatilika. Yeo swali. Na ataka kuhakikisha meiswali. Perfect. Siwambi mambo ya dhihaka. Haya mambo mea shuhudia uko pambizoni mangu. Tuwa swali mtu. Ana wasiwasi wa sini. Paka usikiria wakati huifanya test. Paka ikatoka safi. Kisha kaitia. Subhana rabbiyal adhimi wa biham. Swala meza kubatilika. Usingie kwenye wasiwasi. Kuna wenye wasiwasi mwingine. Kuna wenye wasiwasi wa kufua. Sura ifuli wao hai nini. Haitahiriki. Kuna wengine wana wasiwasi wakiingia chooni. Mando ukiogesha, ukiogesha choo. Kwa kile choo chote, paka sakafuni kakirushia maji. Ndo zamani, paka hakisha kimekuwa tohara. Kisha kafanya nini? Kaoga yeye. Milango ini. Hadithi zilizopokewa, ukianda kuona mambo haya, asi. Kwambia usimsikilize, on shetani. On shetani. Na mara nyingi utamwona shetani takuilia kwa ba. Hakupati wewe ni mtu wa kwenda ba. Wewe si mtu wa kuna tembo. Si mtu wa kwenda klabu. Si mtu wa kwenda kuzini. Takuilia kwa milango yote. Atakuona milango yote umefunga. Ulobakisha wewe ni mtu wa kuswali. Takuya hapo hapo kwenye kuswali. Upo vizuri sana? Takuya kwenye ile swala sasa. Aiharibu swala akiwa. Na hakuna uhodari wa kuvunda kama kuvunda ukiwa ndani. Yesu alikuambia ukitaka kulivunda yambo ngia ngia ndani. Usilipige zita nde. Ngia na wefanya memba. Shangilia utoana nchango. Kisikilia mbee kitoboe chongo. Kitazama takuwa lovunda tuona nani takushika. Sasa shetani akishindwa kukuataki kwa nde huya kangia ndani, kakutia morali katika mbinu zake mwani hizo. Kukwambia udho yatawadhika uzuri ono. Wewe ni mtu unatakwa bana. Wewe ni mtu walii. Ukaenda choni ukirudi paka ukaikosa swala ya jamaa. Ukaenda choni ukirudi paka wakati umetoka uswali kadha. Wewe humtii Mungu. Umbe uko kwa nani? Kwa shetani. Katika mbinu za shetani. Katika mbinu za shetani kutia morali. Wewe umeamua mimi nimemwasi Mungu siku nyingi wala. Si swali si nini au dhibilani shetani. Hata nirudi zangu kwa Mungu. Ya siku ile leo kwambia basi yo swali na swala tu leili yo soma na sahafu nzima. Na yo una ule morali waka. Masiku ya kwanza ule. Tanga pia leo mekuya nalo. Kaya siku ile wewe ukaswaliisha. Jamaa waka toka sikitini wa kendaza ule uketizia. Ukaita nyiradi zote. Ukaswali swala tu leili. Ukasoma sahafu nzima. Ukitoka umelala siku ya pili umeankasane. Ndio kama wale wa swala wa swala tu leili. Wasi swali alfajiri. Ajibu. Swali tahajudi sunna alfajiri usindizi ndio nao hizi katika kukosa zipimo na katika mbinu za shetani hizi kutia morali swali tahajudi tu usiku wengi katika wale wa fil ashari ha wengi katika wale wakati wa maladako wakizia unena na Mungu wao alfajiri uko Roma ndio wakati wa nani wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hizo katika mbinu za shetani. Kwa hivyo ndugu zangu namaliza point hii. Ni jukumu la kila Muislamu, si jukumu la imamu wa msikiti, si jukumu la mwadhini wa msikiti, si jukumu la aloandikwa kazi kusafisha msikiti pia peke yake. Sote Waislamu tuna jukumu kuhifadhi tahara wa nini? Wa msikiti. Na moja nukta ya pili katika kuhifadhi yajibu tahara tuzuwari almasjid. Sisi tunaokuja msikitini, msikiti wataka uwe tahara. Mwenyezi Mungu ataka na wanaokuja wawe nani? Tahara. Si tahara ya kimaterial peke yake, ya mkoyo na damu, kwamba nguo zetu ziwe tahara. Mungu ataka paka tahara ya kiruhu. Ndio akakwambia ukiwa na janaba usiye kwenye nyumba yangu. Ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuingia wapi? Msikitini kuketi. Ifahamuni vizuri fatwa jamanini. Ungalia Imam Shafi ametumia neno gani kwenye kitabu zake tukasomeshwa walmukthu. Hakuna na waljulusu. Walmukthu. Makatha. Kwa lugha zetu ni kulimatia. Kwa kiamu cha kikae. Ni kuketi kwa muda. Ni kuketi kwa muda. Ukiingia mlango ule ukatoka mlango ule hakuna tatizo.
Mai ya kuoge janaba yako wapi? Yako kule choni. Unandia mpaka vendre wapi? Waweza kupita. Lakini pita. Kuna tofauti baina mpita ndia na alongia kuketi. Ha? Ikiwa ni mpita ndia, hakuna makosa. Kwa dharura umepita, taka upande huu na upande ule, wataka kuenda choni umepita tu ili wenda kuoga hilo janaba ndio upate kuja msikitini wapi? Tahara, hakuna mushki. Isipokuwa misikiti miwili peke yake. Ina hususia Maka na Madina. Hata kupita ni haramu. Tuelewana vizuri jamani nini? Maka na Madina kidogo imefinywa zaidi. Hata kupita, hata kutia guu. Sikurubie kabisa mtu mwenye janaba, wala mwenye haidhi mwanamke, wala mwanamke mwenye nifasi. Fai kabisa kukurubia haramain. Almasjidul haram, walmasjidun nabawi, fil madinati munawara. Ama isokuwa hiyo miskiti mimili, toa hiyo mimili tupeke yake. Isokuwa hiyo mimili, ni haramu kuketi. Si haramu kupita. Istoshe. Hizi nilizungumza hapa hakuna tofauti nafikiri baina ya Imamia na Shafi'ia. Lakini engeza kwa madhhabi ya Imamia sio tu mwenye janaba hafai kuketi msikitini, hafai kuweka hata kitu msikitini. Hata kama kwa dirishani, kwa kirusha ndani. Haram. Mfano, umeingia siku hizi watu wamekuwa tumekuwa kutembea na handbag sute, kwa kwa zamani kwa mvana wake, sasa wamekuwa sute, wanaume kwa wanawake. Kila umeonao veni, kibegi. Ndio ulimwengu. Tumekuwa sute, tuengete hizo ni laptop, nini, sio? Mfano wewe utukuzie lile begi lako. Umeamua kupita msikitini, una janaba. Ukalitunda lile begi ukalifanya nini? Ukalitua. Ah. Ni makosa. Nenda nalo begi lako. Zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Narudi, hizi hukumu ninazozungumza sasa ni khas kwa madhhabi ya nani? Ya Imamia. Ni haramu kwa mwenye janaba kuingia yeye msikitini kuketi ama kuweka kitu ama kusababisha kuingia mtu. Tupo vizuri jamani nini? Ama kusababisha kuingia mtu. Yani mathalan, mimi nina janaba. Nimekuja mpaka hapa, nimesahau begi langu hapa ndani msikitini. Nitakungia siwezi nda nini? Nina janaba. Kama nkuwa mwanafundi mwa nkamwambia, nenda kanitundia ile begi. Hakungia kwa sababu zake, ameingia kwa sababu yangu. Nimemtuma. Au nikamuita jamaa, shika shilingi 100 hizi, msikiti mchafu, ngia usafishe, uwezi. Kiwa wewe una janaba. Kwa madhhabi ya nani? Ya Imamu. Mwisho katika leo yani. Na hukumu tatu tulikuwa tutakuzungumza, kesho nizungumze tatu zilizobaki tutakuwa tumemaliza, sitakurefusha hapo. Ni muhimu sana katika fiqhi, wanasema maulamai wetu, yajibu muraatu hurmati almasjid. Ni lazima kulinda heshima na cheo cha msikiti. Kwa maana lolote linalozingatiwa ni kuvunda heshima kwa msikitini, ni haramu kulifanya msikitini. Lolote linalozingatiwa ni kuvunda heshima msikitini, ni haram. Mathala, wewe upite kama hapa msikitini udirike watu nani uteza volleyball. Hii yalingana na heshima ya msikiti? Ni haram. Au watu wakizia msikitini, upijana kwa makonde. Ufukuzana. Ama huzungumzwa maneno na ziteko ambazo si za kufanana na msikiti. Kama ziteko za maskani zile. Na kutidia na tano na nini. Si heshima kwa msikiti.
Kwa ufupi sasa siwezi kukuhisabia kila jambo, lakini tukua kipimo. Chochote ambacho kitakuwa ni kinyume na heshima ya msikiti. Na mara nyingi jamanini Imam Ali akwambia, ikiwa washindwa kulifahamu jambo, iweke wewe ni mizani. Kama nilivyokuambia, yale maguu yako wewe ukia nayo kutoka nde, ukaingia nalo kwenye zulia ya msikiti, jiulize, lao ulikuwa mbirishiti yako kitandani ungelipanda nayo? Kipimo tosha hiko. Usizengee mwana chuoni kutaka fatwa, uwa wataka kipengee. Wayo mara nyingi sisi hatuzengee fatwa, uzengee nini? Uzipengee. Kila moya fatwa ni nini? Nafsi yako. Jiulize ala, lao wewe uko kwenye hadhara ya county commissioner, pale ofisini kwake, waweza kuinuka ukateza kirumbizi? Yangia kwenye akili. Leo jiulize wewe uko kwa babako, mbea babako, waweza kusimama na nguo hizo ulizozivaa? Fano ya. Waweza kumsimamia na suruali ya kipande, amekuwa mkuu na mfanya kazi yake paka hapa tu. Kisha huko atanambia, lakini ustadhi al-aura sawatani. Sisi tumeambiwa kwenye fiqh tupu ni mbele na nyuma tu bana. Kisha kufunika kitambara wewe ingia msikitini na swali. Sawa. Wewe hivyo waweza kusimama mbele ya babako? Kwa hivyo kila kitu fanya nafsi yako. Ij'al nafsaka mizanan bainaka wa baina akhika. Ijalie nafsi yako ni mizani baina yako wewe na baina ya nani? Ya nduyo. Fama kidogo mmeisahau hadithi, sitaki niisome makosa. Kwa ufupi, lolote ulipendalo wewe mpendelee nani? Mwendani wako. Ulitukialo kufanyiwa wewe, tukia kumfanyia mwendani wako. Jiangalie wewe, lao nilifanyiwa mimi jambo hili ngelifurahia? Lao niliambiwa mimi maneno haya ngeliyakubalia? Ila akhirihi. Kwa hivyo, yajibu tajannubu alqiyam bil umuri almuharrama, mambo yote ya kuvunda heshima na ya haramu. Mathalan, keti msikitini kwamba ghiba ni haramu, lakini ikifanywa na msikitini mbaya zaidi. Rika watu wakitizia msikitini unena watu, hatari sana. Rika watu waliyadhu billah, mtu akose mahala pa kufanya uchafu wake aenda kafanye zina wapi? Msikitini. Subhanallah. Na nasema msikiti si hapa ndani tu, hata kibaraza chake. Maadamu kiembete kwenye ardhi na wakfu wa nini? Wa msikiti. Zibaraza zake, ziboma zake. Hizi zitu tunataka tutunge. Inavyojulikana kwa Uislamu, Muislamu aweza kufanya mengi maovu, lakini kuna zitu, kuna red line ambazo leo zimekosekana zitu kama hizi. Napenda tu kuwatanabaisha, special barobaro. Umui haukuishi leo tu kwamba wako barobaro. Umui umeishi na barobaro kabla yenu na kabla yetu na kabla na kabla. Umui umeishi na wale wankuli wao, japokuwa si nzuri, wahuni walikuweko, hakuanda yeo, walikuweko yana na yuzi na nini na yana. Lakini kulikuwa kuna zipimo. Waweza kukuta watu nana watakao kufanya uhuni wao, ulikuwa kukikaribia mahala ni msikiti, la aweza kufa yeye, msikiti usifanywe nini? Usiguswe. Na ule ustaajabu, waweza kumuona mtu hangi msikitini, hataki kujua, kila kwenye mambo maovu kombe, lakini akasikia kuna mtu ataka kuharibu msikiti, aweza kuwa ndio wa mando yeye kutoa nini ruhu yake. Sababu hizi ndio red lines zetu, mukaddasat. Hakuna patakatifu zaidi ya nini? Ya hapa. Zamani ilikuwa katika kila mitaa kuna wahuni, lakini hakuna mwanamke wa pale mtaani atakosewa nini? Hakuna nyumba ya pale mtaani itavundwa. Bali walikiwa wao wakiweko kwenye zile maskani na mabaraza, huwa mtaa una confidence kwamba kuna walinzi tosha katika huu mtaa. Leo imefika wakati imekuwa jirani kwa jirani ndio hatari. Nakwambia sote tumeishi kwenye inimi, tumeona kila aina ya watu kukiketiwa. Haya mambo tunataka tuyaangalie jamani. Tutungeni sana. Leo minal asaf tuna habari, na mara nyingine sisi ziongozi huenda kukabiliwa maneno tukainamisha uso. Bea hawa.
Wenda tukapoa zitu kwa ithibati, mahala fulani, ndani ya boma la msikiti fulani, ufanywa jambo fulani. Wallahi huwa hatuyui, tufukue ardhi, tungie ama tuisite wapi. Na mwisho wambiwa, nani zijana zenu? Na sisi huwa tumetoka huku na hasira, tuenda kuisonga serikali, kuiambia nyinyi kadhaa, nyinyi kadhaa. Wenda tukaambiwa, mahala fulani, ndipo huzanywa kadhaa, mahala fulani, kwenye boma la msikiti. La, hizi zitu zataka ziangaliwe jamani. Suala limeulizwa ni maliza darasa. Ustadhi, iko aya ambayo imesema mtu ni lazima aswaliwe msikitini. Je, mtu miaka 70 ameishi hataki kuingia msikitini. Nasaha kila siku hupoa lakini hataki kuingia msikitini. Kuna ubaya gani mtu huyo tukenda kumswalia maziarani? Suala mzuri. Ikiwa tuataka kuilimishana. Narudi pale pale. Muislamu henda Mungu ataka nini? Henry yeye ataka nini? Lazima tutafautishe baina ya hisia zetu. Yani mathalan sasa hivi, mathalan tu, na hii ni hatari, na hii iliwacheleza Mayahudi. Mathalan kukaya mtumi sasa ya. Najua hakuna tena mtumi. Usininukuu makosa jamani ni. Mtumi Muhammad ni mtumi. Lakini tujalie lau mathalan kulikuwa utumi hauya malizika. Akateremka mtumi wa mwisho na kitabu chake na akatuambia kutoka yeo musiswali tena. Mungu menituma kuambia musiswali tena. Mutamfuata? Ni mtumi, 100%. Mutamfuata? Nafsi inao. So kwa hivyo si hatu mswali Mungu. Bema swali kwa sababu Mungu hataki. Mungu akwambia sitaki tena swali. Tafanya nini? Taendelea kuswali? Hapa ndipo nataka tu nini? Tuwateni mambo ya mila. Tuwateni mambo kwamba hiki ndicho nafsi yangu kitakacho. Haa, ni Mungu atakavyo. Mayahudi walikuwa wana hakika mtume Muhammad yao. Alipofika walikataa kwa sababu gani? Bima la tahwa anfusuhum. Si kwamba walikuwa hawamuyui. Alipokuja mtume Muhammad wao walitarajia atakuja kuyaendeleza yale wayafanyayo wao. Alipokuja akawaambia si hilo ni hili, si hilo ni hili, si hilo ni hili. Sisi kila siku swali mara tano. Nenda bana, hatukutaki mtume wewe. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu ananena alipokuja mtume bima la tahwa anfusuhum. Kwa yale ambayo haya kulingana na hawa zao, fafarikan, paka mwisho. Hapa ni mahali tutaka tuwe tayari. Kwa hivyo mimi ninapozungumza hapa, tusizungumze hisia zetu, tuzungumze dini ya Kiislamu yasemaje kuhusu Muislamu anayekufa. Dini ya Kiislamu yasemaje. Na maulamai wote wa Kiislamu wasemaji kwamba mtu akifa kuswaliwa lazima alikuwa yeye awe huswali ama hakuna sharti hii. Mmenifahamu? Mimi naomba nietewe, sitaki aya mimi au hadithi. Mimi nataka hata maneno ya mwanachuoni. Amezonena kwamba sharti ya kumswalia mtu mpaka na yeye awe ufanya nini? Huswali. Na challenge. Mwanachuoni wa madhehebu yoyote anayetambulika amezonena sharti ya kuswaliwa mtu akifa lazima yeye alikuwa akifanya nini? Akiswali. Mtu aniambie hizi Qur'ani suala imeniambia ataka aya ya kumswalia mtu ambaye haswali. Qur'ani haina hata aya ya kuswalia. Vizuri sana. Sio aya ya kumswalia asoswaliwa. Hata kuswaliwa maiti hakuna aya. Na kama mtu unayo nete. Tupo vizuri sana. Hakuna aya kamwe kwenye Qur'ani imezonena mtu akifa mswalieni. Kabla ya kuniuliza nikupe aya ya asoswali, je kwenye Qur'ani unena aswaliwe? Zote zimezokuya kuzungumza masala ya kuswalia maiti ni nini? Ni hadithi.
Na si kila kitu kiko kwenye Qur'an. Mingi hakuna kwenye Qur'an. Hata ili darasa tutowalo mimi na wewe hakuna kwenye Qur'an. La Ramadhani hakuna katika Qur'an. Hadithi ziko. Hadithi na nimelipenda swala la tufundisha mambo mingi. Sitaki nifahamike makosa. La tufundisha mambo mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja akasema mfano kwenye hadithi yoyote katika Waislamu akifa mswalieni. Sikilizani ya maneno vizuri sana. Yoyote katika Waislamu akifa mswalieni. Hii hadithi ni mutlak. Maana ya mutlak ni nini? Haijapambanua ni kijana, ni mwanamume, ni mwanamke, ni mweusi, ni mweupe, ni mwarabu, ni mzungu. Mtume sema yoyote katika Waislamu. Wewe ukae ukanambia, lakini kijana asiswaliwe. Wewe ndio wahitaji ya kunipa mimi dalili ya kunithibitishia kwa nini kijana asiswaliwe. Si uniulize mimi nikupe dalili ya mahala gani mtume amenena kijana aswaliwe. Mimi nina dalili Muislamu anaonena la ilaha illa Allah aswaliwe. Awe huswali, awe haswali, awe hungia msikitini, awe hangi msikitini, awe mwanamume, awe mwanamke. Wewe umekuja ukanambia lakini huyu hangi msikitini ataka asiswaliwe. Sasa nakuomba nipa dalili aya au hadithi inaonena Muislamu asioingia msikitini atakafanya nini? Asiswaliwe. Tumeona manhaj method za istinbat hizi. Henda makosa sisi. Mina dalila am. Anta tadai lkhususia. Wewe wadai kuspecify. Sawa? Wewe unautaka kuspecify. Ndiyo unautaka ulete nini? Unelete dalili. Mina dalili am. Inna linsana lafi khusri. Kila manadamu kwa kwenye khasara. Yo nambia muarabu hako kwenye khasara. Nipa dalili. Tupo vizuri sana. Kila mwanadamu. Kwa hivyo kullu man kala la ilaha illa Allah, mfanye nini? Msalieni. Sijaambiwa lazima awe huswali, lazima awe hungia msikitini. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili. Hakuna lazima ya kuswalia maiti msikitini. Wala hakuna aya zilizotuambia lazima maiti aswaliwe msikitini. Msimswalie msikitini. Msalieni maziarani. Hakuna mushkili. Wajibu ni kumswalia. Wajibu ni kumswalia. Si lazima kuingiza msikiti. Na bali, sera za nyuma ilikuwa sio waswali. Hata waswali walikuwa hawaswali msikiti. Sio peke yake waswali uswali wa maziarani. Hata waswali walikuwa hawaswali wapi msikiti. Hata mtume akuswaliwa msikiti na swali wa nyumbani kwake. Hizi ni wajua tusitangamanisheni mila za yuzi na yana za hapa amu tukafanya kwamba Uislamu pia miaka 1000 uko kenda hivyo. Swala ya Eid haikusaliwa msikitini. Napenda kuambia mambo wanaofanya baadhi ya Waislamu tu wankuwa umawahabi nini ile kutoka kwenda kuswalika wa ndani. Ukweli wa mambo ndio sunna. Sijanena tu kwamba aswalio msikitini atapata nini? Madhambi. Ha, mimi siko kwenye kundi hilo. Lakini aula ya kuswali swala ya Eid ni kuswaliwa wapi? Kawandani, si kuswaliwa msikitini. Walhamdulillahirabbil alamin.